Mimi naishi na anko yangu kwa nyumba. Anko yako? Yeah, na ni single room. Uh-huh. Yeah, na niko na wife. Eh? Wife? Single room? Anko. Anko. Jesus. Babe, ni unafanya huku saa hii? So, I thought unafaa kwa job. Unafanya nini kwa bed na anko? Babe, si unafikiria. Zi, hapana. Wewe unafanya nini na anko yako? Si hivyo unafikiria. Ni nini? Unafanya nini kwa bed na anko? Ufikiria nini? Mimi niliona. Hiyo si ni kitu hiko, tumeshaona. Mimi niliona, hapa na jini. Wewe anko, wako ya watoto. Amka. Kwa hiyo ni huyo ni nani? Kwa hiyo unafanya nini kwa bed yangu? Uliniita hapa kukuwako kuniata. Kwa hiyo hawana guwa hawa? Mbona nimelala chini hapa, ndo nikaona. Hebu toka tuwaone. Aya kwa kitanda. Hapa hii wanaficha. Yaani unaika kamera kuniaibisha mimi. Sasa ulale kwa kitanda yangu na. Ebu aguva. And so guys, at least tumekaa chini. Wamemfukuza lakini nimesema rudi until tumfanalize kazi yangu yenye alikuwa ameniitia. So unataka tu sanitize hii simu ya dem na ameshaniwekea the password iko chonjo. So mbona mufukuze? Mbona ufukuze bibi bwanako? Kwa sahi si bwanangu. Sikatai si bwanako sahi juu umesha mfukuza. Munapendana na huyu. Muna mfukuzia nini? Atake yaende. Niende watu. Wewe unajua kila kitu ni umefanya. Kusikie na sauti ama nikuweke ni mic. Kuja nikuweke mic, bro. Mimi siendi. Wewe ndio unafanya nini? Wewe unamwambia Eddie? Kwa nini? Aende kwa nini? Hata ya najua. Hebu kwanza toa hizo miguu. Najua nini? Hapa ni kwangu. Si ni kwake. Hapa ni kwangu. Hakuna mahali naenda. Na tukikaa hapa tunakaa kama brother na sister. Nini ya maana unafanya? Ati brother na sister. Nini ya maana unafanya? Wewe unabeagana ngazi na brother yako ama sister? Kuanzia lini ndio hiyo sheria ilianza brother na sister hapa? Ndio na shida. Ilianza lini? Tangia na shida. Wewe ndio unafaa utuambie. Sio ndio umekuja na mambo ya brother na sister ama ni mimi ama wewe? Unakuja na hiyo story. Sijunge na nanga hivyo ndio watu nakaanga. Kiaje sasa? Wewe unajua sisters wangu wote ama wewe ni sister yangu na uniambiangi? Maybe. Nataka kusema anajua yeye. Yaani sasa ukienda asubuhi job, urudi saa 7 za usiku. Acheo nimechoka nikikwambia bebe unajua sasa tunafaa kwa tupata mtoto mmoja. Wewe unasema ati nimechoka sijui nini. Hiyo siku kaa brother na sister. Sasa hiyo ndio issue yenye inafanya hadi una play na anko yangu. Siku zinaenda, miaka zinasonga. Tutai mmoja. Mwaka, imagine. Nadi hajaifikiria. Si lazima mtu akuwe na mtoto haraka hivyo. Hadi kwenye ushaini peleka? Kwetu. To be sincere, ushaini peleka? Sijai kupeleka kwetu. Ongea, sema yeye ama hapana. Ushaini peleka? Sijai kupeleka kwetu. Ushaini peleka? Bocha tu sister zako najua. Sijai kupeleka kwetu. Ukiniambia, tukiscroll hivyo, si mwini sister. Nasi yamaniambia ushaini kukupeleka. Sijai kupeleka kwetu. Kuona wazazi? Ama unaongelea kuona sister na brother wako? Hata kama si wazazi, si bora ni kwetu. Kwani juu ulipeleka au ulipeleka? Ajai nipeleka kwao azinione wazazi. Kwani mtu akiwa like wazazi kuni introduce. Hata nikuulize. I mean kuni introduce. Wewe ushai nipeleka kwenyu? Wewe ushai. Mimi nakwambianga tuanze na kwenyu, after twende kwetu. Wewe hizo maneno utakanya. Mbona si kwenyu kwanza? Mimi si nilikuwa ready, si mimi hadi nilikuwa nakwambia twende. Hata mimi nilikuwa ready, si watu wa kwetu wanajua tuko na wewe. Ma brother. Hata si wazazi wanajua alioa. Akiwa ujapa ipo. Mimi hata siwezi kukwambia mzazi wake anakaa hivi, hata tukipatana naye kwa barabara tukampita tu. Mimi wazazi wangu wako wangi nyumbani. Ushaniambia hivyo? Si nilikwambia wakati tulikutana, babangu ako UK. Mamangu anaishi Tanzania. Sasa home ni masista ndio wako huko hivyo. Sasa wewe wakati nikupeleka home venye uliona masisters wangu, si bado ulikuwa umeenda home ama ni home gani utaka nikupeleke? Sio bado ni watu wa familia.
Buraki wazazi wao wanajua ameoa. Hata huyu anko yangu anajua, si ati ajui, acha anajifanya hapa amenyamaza. Ananicheza kichini chini. Unasema ujui juu unajua utaenda kusema. Ujawahi muonyesha nyumbani. Hii mambo lazima ifike ushago. Hii mambo hii. Lakini hii lazima ifike ushago. Unaona hii mambo tunamalizia. Hata ufaa kula cha kumalizia hapa. Hii mambo tutamalizia hapa. Hii ujingo umenifanyia hapa. Ujinga gani na unaenda? Hii ujinga naenda wapi? Tunamalizana hapa kwa umeenda. Acha ku daydream. Acha sitaki jiroku. Mm-hmm. Tutamaliziana hapa. Hakuna mambo ya kumalizia hapa. Hii mambo lazima nyumbani watu wajue. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima hakuna kitu kama hiyo aje. Hadi mnanipiga kwangu, mnanipiga kwangu. Watu wao wanaongea. Wewe na bibi yangu mnashikana mnanipiga. Si mimi nishikana kupika wewe, unaona? Ni vitu ni kuongea. Wewe hasira ni hasara. Mambo ya kuongea ilipitwa na wakati. Hasira ni hasara. Nasikia anko, mambo ya kuongea ilipitwa na wakati. Naona. Nasikia. Acha kusema hapa sio wakati. Hii story lazima ifike ushago. Yeah. Lakini ebu before mfike huko, mimi nisome message. Muache mkibishane nimalize kazi yangu yenye nilileta hapa. Umesave aje? Anko yako. Ni hadi sikwangi nimemsave. Kwa hapo tu unsaved. Na yeye nimekusave babe. Kwani mimi nichukue nikajisave? Surely. Sawa basi hebu tuangalie kama tutaona message za inbox guys. Mess simu yani namba ijasaviwa. Love. Anasema jamsave. Hizi message nikiangalia wanaongelea mambo zao. Zenye nimepata huko. Mambo na utamu. Yani wewe unapenda tu utamu. Hakuna kitu kingine. Unasema ujamsave. But sina haja na message zenyu. Si nimesoma huko. Sisomi. Mimi naenda WhatsApp teke teke. Right now. Mimi si ati nikijia kwa simu ati naangalia ati message za mwenye nimekupata ukichiti na yeye. Burake ujue na ingia hadi kwa message za watu wengine. So nikiangalia hapa guys, message za WhatsApp got kidogo. Ulipika chai asubuhi? We? Unataka chai ama unataka nini? Mimi nimeuliza swali. Ameuliza swali si hapa ni kwangu. Ulipika chai asubuhi? Watu wangu nimeanza. Ndio asinilipika. Nasikia njaa. Tu nataka aje? Sijui nisome ama niachane nazo guys, but mimi sijui venye kutakuwa, but mimi nitasoma kikiumana is okay. Kikosa kuumana I don't care. So guys, tuko na namba hapa haijasaviwa. Na namba yenye haijasaviwa hapa wamechat tuko WhatsApp. Hi, hi tu, uko aje? Niko poa. Umeamuka ama bado? Nimeshaamuka but ngoja kidogo nisufurike mambo niko nayo hapa before before anko ajue kenye kina happen. Sitaki ajue cause kuna deal tuko nayo na yeye. Okay, deal tena. Haya, tuendelee. Akamuliza deal gani? Kwani siku hizi mmekuwa watu wa kuuza mashaba ama ni aje babe? Yeah? Yaani unachiti na mtu mwingine mwenye hujasave hapa? Akamwambia hapana babe, si mashaba. Kuna kuna mtu tunataka kukon ati tunajua mambo na mamba na kuuza shaba. Kwani siku hizi umeanza kukoni watu? We. Kwani mimi niliowa mkora? Nyumba wanauza hawa, si mashaba. Nyumba gani? Hey. Ama ni hii nyumba unataka kuuza? Bwana nataka kuuza vitu za nyumba. Sijui. Akamwambia ni sawa basi, but nipigie after ukimaliza. We. Unajiti. Haya, tuendelee na message watu wangu. Ati amemuuliza. Ni sawa. Sasa kusoma zingine. Amemuuliza. Soma. Amemuuliza na sasa mtu wetu tunamwendea maguo rini.
akamwambia basi hebu tu plan na next week but one tujue tutaenda lini, but babe tunajua mtoto bado haja grow, so hata tukienda kununua manguo tujue tunaenda kununua manguo ya mchana ama ni kijana. Eh, hey, unasikia bibi yako? Unasikia venye anasema? Wewe mwenye unaita bibi yako mwenye umemtoa kwa sasa wewe hiyo mimba tena si yangu. Simu yako. Eh? Ni yangu. Na nani mwenye mlikuwa mnaongea na yeye kwa simu? Mnachati na yeye kwa simu? Huyo tu nampima akili. Kumbe Jesus my Lord. Kumbe hata simu mimi unanicheza peke yangu. Sie tunapima. Simu yako bro. Anko ya bro. Hapa ni kwa kupima akili nione kama anaweza nini. Unajua Yesu kwa watu wawili advance. Kwani unapeanga watu wako na science na yani unapeanga watu wako sex haji. Hakuna mtu unapata ajakwambia unakuwa mtamu babe. Sasa guy. Hey. Hey, message. Wait, hey, umeanza kunishiti pia. Wote wanamwambia na babe usiyokuwa mtamu. Wote until hadi anko yako. Kuna unapeanga aje? Ah ni ngozi yangu kama mtu. Sasa poli ni yangu na tena unachat na mtu mwingine. Hata wewe si unajua. Haya. Kama ingekuwa yake ingekuwa nisham save. Mbona sasa kama si yangu? Wewe jana mwenye wewe nimekusave hapo. Huyo hata nimemsave. Goja. Na unaamini? Goja. Hiyo mimi nimekuwa. Goja kidogo. Guys nimeachana na hiyo na budge save na nikiteremka kiasi chini kuna message nimesave boss. Huyo hata mimi siwezi kaa karibu naye. Ni nini? Boss ni nani tena? Nimeona message za ya kwanza wenye amekwambia. Huyo si ni mkubwa wangu. Mkubwa wako wa wapi na uendaki kazi? Ha, watu watoke tu hapa waende, mimi hata sioni kufanya. Haya, boss. Yaani unasema watu na majina yenye si yao, ndivyo usijulikane. Guy, ati baby you are so cool. Goja. Hadi na bosi wako. You're so sweet. Nani bosi mgani? Huyo haendangi job. Ni bosi mgani? Sasa si amemsave hivyo ndio bosi julikana hata kujua simu. Ni bosi mgani umemsave hivyo? Hata si mimi nafaa nikuulize. Huyu ndiye nafaa kuuliza. Jo mimi na wewe yangu. Mimi na wewe yangu imeisha hivyo. Iliisha hivyo. Wewe? Sugu umemsave for love. Nini love? Sasa ndio wewe unaamini? Sasa sasa hii bosi. Sasa huyo bosi ni wao. Kwani wewe, kwani wewe, kwani wewe hivi ni nani? Pengine anakufanyia kazi wewe ni bosi wake. Wewe. Kwani huyu? Sema ukweli. Wewe. Uko na watu wangapi? Wawili juu yako. Kuna huyu boss na mwenye jasifu. Hata huyu anaogelea mambo na mtoto bado. Jesus. Ayaya. Una yana ulizia clinic itaanza lini? Wewe. Ya mtoto. Shida ni nini? Ati na bebu ikifika ni mambo na skani kwa hiyo sasa tu kwa na wewe hapa unaamini mimi kuamini unajua sababu hiyo mimba si wewe atakusoma zingine hakuna kitu kingine hapo kwani wewe unaweza jiti watu hivyo eh unajua wanako hapo yako watu wa ine at the same time mimi sasa niko na wewe na mimi na maisha yangu mimi sawa mimi na wewe imeisha. Ujua mimi sikutaki tena. Amwezi fanyia ujina wangu. Sawa. Mimi nimekukataa. Usinishike tena. Mapenzi na wewe ni nini? Amwezi fanyia ujinga kwangu. Yaani wewe madam, watu wa ine the same time. Amwezi fanyia ujinga kwangu. Amwezi fanyia ujinga. Amwezi fanyia ujinga. Mimi sitaki kusikia hata mambo yako. Mimi sitaki kusikia mambo yako hata. Usiniite babe. No. Bebu wako ndio ule. Hapana. Bebu wako ndio ule mfuate. Unajua. Unajua mimi nini? Wakati umenifukuza hapa hivyo kiniambia ati hapana, mimi niko na fukuza. Ati gas peke yake ndio yangu. Hata mimi nichukue gas yangu niende nikuache. Unje? Akiwe yeye babe. Fata bebu wako. Akiwe yeye tu. Hapana, fata bebu wako. Akiwe yeye babe hapana. Fata bebu wako. Hapana, bebu aki. Fata anko ndio bebu wako. Anko na ameshakuacha. Fata anko ndio bebu wako. Hapana. Babe, kuja tubaki na wewe. Wewe hata ni kama kinyonga uelewe. Mara sijui uko aje, mara sijui nini, mara boss, mara sijui anko. Mimi story yangu na wewe staki. Mimi hata usinibeg. Babe, kuja tukae hapa. Hapana, mimi sikai, siwezi kaa na mkaa wewe. Hapana, wewe enda tafutana na boss ama anko. Sawa. Enda tafutana na boss. Hapana, mimi siwezi kaa na wewe. Hata unaona huyo anko yako ashaenda. Mimi sitaki. Tutakaa huku na wewe. Mimi siwezi kaa na wewe. Tulikuwa tunakaa na wewe before. Mbona? Akakuja si ukamchukua, mkachukuana naye. Babanga sana.
Mtu akipatikana na chiti anaanza mambo zingine. Hapana, enda. Babe. Fata anko akako nje. Hapana. Baki wewe please. Mimi siwezi sikia mambo yako. Tafadhali. Mimi hata usiniite babe. Story yangu na wewe imeisha. Hapana, isha aje. Enda uone anko nje. Hapana. Beba. Usifuate bebu yako anaenda nje. Hapana. Mimi ni wewe najua, mimi sikujui. Wewe unanijua but mimi sikujui. Guy, mimi sikujui. Mimi hapa mtu najua peke yake ni huyu. Wewe sikujui. Aje sasa unamjua aje? Na ananijua juu nimemsaidia. Eh, juu amenisaidia at least nimepata. Amekusaidia karibu nini? Karibu karibu nini? Kama si yeye singejua unakuwa na boss. Yeah. Singejua hata uko na ball. Na hata ionekani kwani imejificha wapi? Hebu enda. Sasa bebe utajaze kama mwanangu siku za twende. Mimi sitaki. Tunaenda wapi na wewe? Si tukae hapa tuongee. Hapo hiyo time ilipitwa na ilipita kitambo. Babe, kwa serious. Mimi sitaki. Akiwa yeye. Enda ona anko tafadhali. Hapana. Mimi story yangu na wewe. Huyo hata ashaenda. Ameenda wapi? Sasa si ulikuwa unamfukuza bwanako? Sasa ulikuwa unanifukuza. Ukisema mambo na vitu ni zako. Yes, ndio. Sasa unajoke hadi unaambia majirani wanasikia. Uja ni wangapi tumeona wamesimama kwa kwa mlango hata ni director anawaambia watoke. Je, kusikia ati yule mwingine ameeka. Ati nguo zangu utapeleka children's home. Wewe kwani unajui? Surely jokes gani? Kuna vitu wezi fanyia. Na venye hata amenichafua huku akinishikashika nitoke nikona relation na bibi wake hivi mimi story yangu na wewe mimi basi saa wewe usiache kunisukuma basi mimi hata siweze kusikiza usiache kunisukuma lakini wewe fuata anko ama wewe nakwambia heli ungekosa kunini kumfukuza wewe kudili na anko yako lakini umedili na anko yako hata uone sinaona hadi ring alikubaiya mimi nishakubaiya ring kama hii. Sasa unaona. Sijui ni ya boss ama ni ya anko. Usiache basi nitoe. Si ndio toa pelekea mwenye alikupatia. Sina toa tukae na wewe. Ah, mimi siwezi kana. Sina mimi sina ring. Babe, kuja. Mimi siwezi kana wewe. Baba akisukuma. Hapana, mimi siwezi kana wewe. Siwezi for one. Siwezi kusikiza. For one. Hiyo time ilipita. Haki. Sawa. Haki wewe. Hiyo time ilipita. Wewe enda. Naenda wapi? Naenda wapi? Shwari unajua hadi sina place ya kuenda. Mimi sitaki kujua penye utaenda. Si unajuana na watu wengi huku nje. Nani? Wewe mwenyewe unajua. Mimi si wewe tu unajua. Mimi sijui kwa saa hii. Wewe ndio unajua na sina. Hakuna place naenda. Mimi usinishike, enda. Wewe enda utanipata huku kama kwenda unataka kuenda. Na hapa kwangu ukai. Kwani yeye anaenda wapi? Hapa ni kwangu, hakuna mali naenda. Yeah, yes, unaona nitaka kutoka. Mimi siendi. Wewe enda, fata anko, enda. Mimi siendi place. Hebu mpe simu yake aseme unaitwa na simu yako. Hebu mpe simu yake. Sitaki useme ati kuna kitu yako umeacha hapa. Shika. Na stoki. Hata waeleze mama yako kenye kime happen. Eh, enda. Ndipo sasa mkuje muongee sasa kwa mtoto. Hakuna place naenda mimi. Enda kwenye ushago. Hebu toka niende nilale. Enda ulale kwa nani? Si kwa kitanda yangu. Kwa nani? Si kwa kitanda yangu, si kwangu. Hebu amka uende tafadhali. Mimi hakuna place naenda. Tusikoseane heshima. Enda tafadhali. Mimi siendi. Na kuongelesha kwa upole ama unataka ni react? Nikutoe hapa by force. Hebu enda job, mimi nitakuja jioni. Kwani leo alikuwa aende job? Leo kwa off. Mimi job leo siendi. Na si ndio basi sikuja tu relax. Hakuna kitu ya kurelax. Sasa si umetaka kusema upe yangu time yako. Sasa mimi sikupangi attention. Sio bebe sinikwara hiyo. Ah, Mr. Aki, mimi nitapata huko nje mwenye nitapea attention. Mimi story yangu na wewe iliisha hivyo. Wewe uliongea, sawa? Wewe enda fuata anko. Enda ufuate anko. Mimi siendi place. Enda ufuate anko. Enda ufuate anko. Chukua simu yako. Toka kwangu enda. Toka kwangu enda. Enda mfanyie huko hiyo ujinga yenu. Funga mlango basi aki utaki arudi. Ama akurudi. Sitaki mtu hapa, na sitaai wawa tena. Utawai wawa tena guy. Hadi Yesu warudi. Yesu. Siyo wina sitaai wawa. Hadi Yesu warudi. Anarudi. Nisawa basi. We, nisawa basi. Walikuwa umemfukuza lakini ni umerudi. Hei, sayo. Siliwambia hapa ni kwangu wanajifanya ati yee, sijui nini. Ati kitanda. Mina kaa kununuliwa na mwanamke kitanda. Yuna shido. Ai, ati gas peke yake. Mtu mwenye anakufukuza hata ajui kukoboa nyumba, ajui kuweka nyumba hiyo vitu, lakini anakufukuza. Ai. Guys, watu wanakuwa na viherehere mingi.
Chapeleke huko mjinga yao. Mm. Najua nimemaliza kazi yangu bro. Yeah. Situpatane siku nyingine. Eh, mimi nimeshukuru aje. Guy, at least saizi hasa roho yangu imetulia. Sasa kesho ukienda job uko sawa. Ah, kesho nikienda job mlango naweka kufuli. Mm. Najua vitu zangu ziko safe. Na uweke kufuli yenye na nyama uhame basi. Usikio walikuwa mpanga kunihamisha. Na mimi sijui ningepata nyumba iko vacant. Wewe. Haki ya Mungu. Ni ndugu umeachiwa hapa. Imagine. Usikii nguo angepeleka children's home. Ah. Anzi kubuki baidhe ndivyo amesema. Nguo zangu zingeenda children's home. We. Sawa basi. Tuonane siku nyingine. Ah, mimi nimeshukuru. At least mmenisaidia. Ah, yeah. Poa. Poa. Nyi mtembee poa. Sawa. Sawa sawa. Santi guys. Karibu. Bye.